Uangalizi watukufu wa hesha bakati la internet ya ngamina message muhimu tsainu vanu na nzao ni tekeleze uhusu ye interview ya hangu naifanya usiku wa jana baina ya hangu na mzaza fanu. Ngabu wanru wanzao ike waparoju fanya ihazi ya matangazo wakiwatangazaji. You are welcome. Namje soyez le bienvenu. Namje harmi hazi nyitukufu yinu mje muifanyi kanga mwanzao nga mianzao, lakini inu hazi nziro swafi, inu hazi nziro swafi ikao nga nzao ujizi na biswara ngemru yake mtangazaji. Zilawa na paji ikao hari uladi Mungu wa paji hiyo ndio akaurongoa yafanya article ardi yafanya video ya onesa ya ukaya ye interview ya hangunda mina mzaza fanu tifanyili ya ho gendarmerie haruma katikati. Usikitisha swafi weka uo en soi-disant journaliste en soi-disant responsable wa media en ligne media yambao SMC ya Chimbeni et media yamba SMC ya Chimbeni yemhu wahayo bimanda de directeur wahayo hakaufanya manji shakaufanya article hasubutisha ya ukaya ye interview hangu da mina mzaza fanu tifanyili ya ho gendarmerie haruma katkat bien précis sidoka hazanda dai shahardi hazanzi ha hardi hazanzi ha yukaya intervya angu la mina mzaza fanu si fanyilia ho gendarmerie haruma katkat. Wakati kao ye video ya hangu da mina mzaza fanu hakani homononi ika uzungulia harme rezo itsamba siwa nesha bakati l'internet ya nesitinku ya hatu ya habari za Komoro. Yaho yeye hakanae video ya hangu, hakanae interview. Ne interview ya hangu na mina mzaza fanu omiso wa hayo tihezaye tableau de bord. Tihezaye tableau de bord ya hele gari milion da mina mzaza fanu tsaimu. Nde tableau de bord ya hele gari la hangu tsaimu. Inu de tableau de bord ya hele gari na kanda mina mzaza fanu. Linde le gari ni balia onga sinamezi sita ya kamili. Linde le gari nsungo balia abaha. De Clio 3 inu. Ayo Clio 3 hau yoti Clio 3. Ayo Clio 3 hau yoti Clio 3. Ayo katkati hau yoti katkati. Baha mba ukaya, tikaho gendarmerie haruma katkati. Ayo katkati, hawiyo Clio 3. Indele gari ni bali yao, kasi na mezi sita, ambali yo Clio 3. Tayo. Giyabo wewe nguanzo ukimtangaza jije. Buvama na wahe SMC. Njababanu haini journalist ngele avimuo ya juwe ze markiza hema garizilo duniani. Njazamba. Ha? Shabu wahaja wanzo fanye article ukonfirme ze information za hao uloni izo. Hauka kutina hata elema yuonesa ukati kao gendarmerie. Kabati elema ya mru udoka ujua obahanu nakaya na kaufanya ye interview. Kabati mru ulodu. Ekati mnyezi mngu wae nami na mzaza fanu. Nyezi mngu wae do uju obahanu na kaufanya interview na mzaza fanu.
Sha. Usudukamba ukaya. Haifanyilia ho gendarmerie haruma gari. Wotso ujua ukalinu gari indini. Wotso ujua ukalinu katkati. Hawinu Clio. Usudukamlazi mwabe ukaya. Hako ho gendarmerie. Alimufanyi. Wanzo wabe zenrabo. Eka wanzo wabe nrabo. Sha haba nrabo zito ukanti. Haba nrabo. Ndazila na mwambi ya nuka. Wanduwa he opposition. Ye maarifa ya hao ya utahawa shida neneyezi. Nga uhambu ani, nga uhambu alizoti mambiani. Yinde alama yuonesa uka kweli. Wanuandu walo, hambu ani ze fikra za hao, ne maarifa ya hao. Wanzo wa benrongo, za husuye interview ya mzaza fanu. Nanono, umahalani waifanya. Usaulone video, etablo de boru. Ya hele gari, si harumaye video, si venua, e marki ya hele gari nliyo, nifanya wye interview da mina, nzajafanu, konsulte. Waneka wajanongo za sharia nga mwanzo nrongo we, nga mwanzo nsozele wa harumaye sharia, ni upara, ema konseye juridiki wangu, kabala nungu fulana, tanungu fulani nsozi juwa, ibala ji, ti konsulte nge ti gati heya, ti rongoa. Wanzo wabe kaya nono hakarma katikati. Verifie ye information. Mana video wewe ngawe niyo wano niyo mwononi. Wanzo wabe uka hakarma katikati. Na miti heze tablo debo. Ngebano waba hango jokamba indi. Abaha wewe wivamana wa SMC. Wakamba ukatika ufanya video ila harma katikati. Geshi nindi. Inu Clio 3. Hindi yon afanya ye video haruma da mina mzajafanu ya wotami nga msiho ho gari ni mwene seni ni wandu mazwala hule e markia kiliyotuwa inamna iko kaya linde le gari ni bali yao sami po inda amini saido yonda ila kiliyotuwa ye kiliyotuwa saido. Sayo, ede kiliyotuwa ya hangu ni bali yao. Wakumulipi yangu wauna, walomuronipi yangu wauna, kayo de kiliyotuwa. De santlanti beyu. Yo de kiliyotuwa, ifungulao, sayo kiliyo. Yo kiliyo, tuwa. Sayo, lonele gari na kafanya interview, da mina mzazafanu. Da iyo, e kiliyoni yo. E yo katkati. Eyo katikati bwando uli bwando nimu. Iyo katikati hau yo Clio 3. Iyo de mana arisungo uhamba abanu ya ukaya nduna kiradhi. Nduna kiradhi. Ika mzazafanu. Haja hamba nrongo ikawo wewe ukaanza ya mbehe namna wewe wanzao. Ukahanza mzazafanu ya jie yande izu enamna wewe wanzao. Kajabe enamna wewe wanzao. Mba uhe nono. Mba uhe nono. Mana nono wungu fanyo ente. Gumfanyilio enterve. Harumele suala la humfo wafanu. Nono harongo wa hatamara nsanu. Hafanya video nsanu. Nsanu za kamili mkama. Harenge pozisyo ya hae. Mbi njema sha harenge pozisyo ya hae. Hakabo hari. Nono hakabo hari uhuswe za jiri. Harongoa mwishi ya pia. Ya kaurongoa jana tinono. Mzaza fanu. Ya deplase wae ya jansa he ya rongowe. Wakatika hoti mtaha maraza uwaza ya rongowe ya hara urongowe. Esha kautonge za jana ya jambi wanzu ya jia rongowe. Hindi yuafiri ya hae sanangashkeli. Gazi mangashewo yei. Mana mimi itine na mtaha ya jia rongowe. Si mtaha ya makati na kahumtaha. Na kahumrumile mwana hangu ya jia rongowe. Hahara ya haba katurongowe. Jana haja haba wanzu ya rongowe. Bien sûr. Si profite jackpot. Si profite jackpot. Yes, scoop. En tant que journaliste. Si profite. Ni fancy interview. Yeye de ya jangaje. Yeye. Ula de mzaze mwini humzaya. E mesaje hae nzima. Namba uhe mwana hae. Haka urongu za wakumuri. E kange na kompli
isite ya haenda ina wandu, na chau, na mji, na sirkali, na mahakama, na chichimbani, yuafiri ya hae, gimangajeo yeye, shami imi, sika ufanyi haza angu. Sika ufanyi haza angu. Sifanyi haza angu, mduna lawe. Mduna lawe, sifanyi haza angu. Isabaki yao, na kiradhi ya renti, zendabu wanzu ya ke journalist. Na kane ze information ge ato we ranzi. Wanzu ya ke journalist. Na kane inu ambao explosion. Expresso. Veritatis. Expresso. Veritatis. C'est sacré. C'est têtu. Kabatimanda mungo shida shida ne kanga wena e information. Jau jau juambi ukaya. Sika ufanya interview. Haruma katikati. Harisika haruma katikati. Ije hundi yuka ndele garla hangu de kliwe hangu. Bura bila lami. Yode tablo dwe bosa yoyo kliyo. Yosilu na mwane sani janada mina wana kawakari nida mina madam. Mzata fanu. Tosana salamu juu ya hangu.